Davini yatanea habari yeyi. KTN Adzimalika BTV wa umudzini. Haya, KTN anapanda. Tobias Chanji hiyu. Robias Okenye unamupa. Okenye! Haa, unaweza kutele kufuli. We, unareansia sama zishini baba. Goli, mtumia wana chesita. Yunaulata, anapata kona. Kona ya padfida ya KTN. Haya, inaenda kupigwa niani yuno. Eee, mketu mujo mwenye. Ellen Wanjiru, yunaenza mpige kona. Lakini namona niani yuno. Namona wakisi, wakisi unaivoya. Haya, inaipiwa wakisi. Wakisi unapiga krosi, baya! Baya! Hangwe mnamba magbaya. Kamuza ngwe kumona baya. Maya suluwale ya ndani ya mkazangmana yibirwa na beviala kimoho wa basi ni moho kohera kure magbaya magbaya. Ah mwene hu podzulu mwene hu anaona unari kumbetana dziria mwenye anasema katika yale matangazo yake akiwa na taja baadhi ya watu wafanyikazi apata viongozi Ellen kuu wa kitengo ametajwa kwamba anatoa pasi kumpatia wahisi kumpatia baya alafu mwisho bao linafungwa lakini wakati wanasherekea eti yule mchezaji mmoja ambaye ni Robinson ile suruali ilivuka ikaonekana ile ndani bwana ala haula bala sana maridari kabisa nimekusoma.